Katika ulimwengu uliochanganyika, watu wa imani tofauti tofauti, watu ambao wakati fulani wanapitia mambo mengi kwenye maisha, kila mmoja katika ibada na katika kuamini kwake. Utofauti ambao uliletwa na anguko la malaika ambaye alikuwa akipendwa mbinguni. Malaika huyu si mwingine bali alijulikana kama Lucifer. Alipelekea ulimwengu kufikia hatua mbaya zaidi. Ni kwa sababu tu katika enzi ya Mungu kule mbinguni alifikia hatua ambayo hakuridhika na nafasi aliyokuwa nayo. Kwa nini? Tunapoambatana nami katika somo hili nitakueleza chanzo cha machungu yote duniani na chanzo cha vita vyote vilivyoanzia kule mbinguni. Nitakufahamisha namna ambavyo shetani wa leo, au almaarufu kama Lucifer hapo zamani, alisababisha machafuko katika enzi ya mbinguni na kupelekea vita ambayo mpaka sasa haijawahi kupiganwa na kurudiwa tena, kulingana na ukubwa na namna ilivyokuwa ikitendeka kule mbinguni. Ni kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu, pembeni yake tu alikuwepo Lucifer, malaika ambaye mwanzoni alikuwa mkamilifu, lakini baadaye aliasi na kufikia hatua mbaya kabisa kwenye maisha yake na mustakabali wa maisha yake mpaka leo. Hapo zamani za kale mbinguni palikuwa ni mahali pazuri kabisa. Kila malaika alifurahia kuwepo pale. Walifurahia uzuri, walifurahia mandhari, na kila mmoja alikuwa na amani. Viumbe hawa wa mbinguni walikuwa ni viumbe wenye upendo wa dhati. Walijifunza maadili kutoka katika kiti cha rehema cha Mungu mwenyewe, na walijifunza namna ya upendo, na Mungu aliwapenda sana. Hakika walifurahia masuala ya ibada. Kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu, Lucifer alikuwa pembeni tu, na Mungu alipohitaji kuzungumza na jamii kubwa ya malaika elfu na maelfu wanaomwabudu, alihitaji kuzungumza na kuwakusanya karibu na kiti cha enzi, yani eneo la ukumbi wa mkutano wa mbinguni wakati huo. Ni rahisi tu kusema kwamba malaika ni wengi, lakini kiuhalisia ni wengi mno. Lucifer, mwanaume, huyu alikuwa ni malaika ambaye hakika alikuwa ni mwenye kutukuka sana, kwa sababu utukufu wake ulitokana na kiti cha enzi cha Mungu. Mungu alimpa heshima ambayo kamwe huenda asije kuisahau katika maisha yake yote. Malaika walifurahia kumuona Lucifer akiwa katika muonekano mzuri, na walimwamini sana. Lakini Mungu alipotazama moyo wa Lucifer aligundua kuna mambo hayako sawa. Katika kitabu cha Ezekieli 28 fungu la 12 na la 15, Biblia inajaribu kutupa maneno haya: ulikuwa mkamilifu, ulikuwa ndani ya Adeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi na zabarajadi na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na barhani na dhahabu. Kazi ya matari ya filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae. Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Alijiona ya kwamba yeye anafaa, na hivyo akapata kiburi. Alijiona yeye ni mzuri, anayefaa, na hivyo moyo wake ulipata kiburi. Isaya 14 mstari wa 12 na 14, Biblia inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe uliyewaangusha mataifa, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye juu. Lucifer alijisahau. Ikafika hatua akatamani kuwa katika nafasi ya juu ya Mungu. Na ndiyo maana Biblia imesema wazi ya kwamba alitamani kuwa juu ya kiti cha enzi cha Mungu katika mlima wa mkutano. Na hivyo shauku yake ikaendelea kukua zaidi kila siku. Pale alipoona Mungu anaabudiwa na ibada inakuwa kila siku, na pambano lake kubwa lilikuwa ni kwa Mungu Mwana, yani Yesu Kristo. Alitamani nafasi ya Yesu iwe nafasi yake. Kuna wakati Lucifer alijiaminisha, na hivyo akasahau ya kwamba yeye ameumbwa na anatakiwa kufuata sheria za mbinguni. Kwa sababu mbinguni kulikuwa kuna utaratibu. Matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu. Maagizo yake yote ni amini. Zaburi anaeleza. Lakini alipokaa na kutafakari zaidi, aligundua ya kwamba nafasi aliyokuwa nayo bado haikuwa imemtosha. Alitamani kuwa zaidi ya pale alipokuwa. Aliendeleza ushawishi wake kwa malaika, na hivyo kuweza kuwashawishi ya kwamba yeye ndiye anapaswa kuwa sehemu ya Mungu. Kama Biblia ilivyotueleza ya kwamba aliadhimu moyoni kwamba kupandisha kiti chake kuwa mahali pale ambapo alikuwa Mungu. Aliwashawishi malaika ya kwamba yeye anastahili kuwa pale alipo Mungu, na ya kwamba Mungu hana haki. Ufalme wa Mungu hauna haki. Yeye kama akiwa Mungu atakuwa ni mwenye haki, atatenda vyema, wala hakutakuwa na jambo lolote baya. Lakini Mungu kwa kuliona hilo bado aliandaa mpango wa wokovu wa baadaye endapo mwanadamu angetenda dhambi. Lakini pamoja na hayo yote, Lucifer hakuhitaji kushauriana na Bwana chochote. Isaya 29:15 anasema, ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani, nao husema, ni nani atuonaye, nani atujuaye? Na hivyo Mungu hakuacha kumuita Lucifer na kumshauri, japokuwa Lucifer alidhani ya kwamba Mungu hawezi kuelewa chochote. Kama Lucifer hakuhitaji ushauri kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu, japokuwa Mungu alimpenda na kumshauri ya kwamba kile anachokiwaza na kukifikiria ni kibaya. Saa ikawadia, saa ambapo Lucifer aliendeleza mapambano. Mungu angeweza kumwangamiza kabisa na kumpoteza, lakini bado aliendelea kumpatia rehema na nafasi ya kutubu. Na baada ya majibizano ya muda mrefu katika ile vita ya mbinguni, ndipo Mungu akaamua kumfukuza. Mathayo 13:30 inaeleza kwamba yaacheni magugu na ngano yakuwe pamoja mpaka wakati wa mavuno. Ndipo ambapo Mungu pia aliruhusu majadiliano na aliruhusu yale ambayo Lucifer aliendelea kuyatenda. Bado aliendelea kuonyesha upendo na rehema, ingawa mbinguni hakukuwahi kutokea machafuko, lakini Mungu kamwe hakuchoka kuendelea kumsihi Lucifer. Aliwasihi na malaika wengine kuacha yale ambayo walikuwa wakiyatenda kumfuata Lucifer. Aliwashawishi baadhi ya malaika, na hivyo wengine wakamuunga mkono. Ndipo baadaye uamuzi ulitolewa mbinguni katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 na wa 9. Biblia inaeleza maneno haya na kusema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, au danganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Na hivyo ndivyo ambavyo Biblia inaeleza namna vita ilivyokuwa kule mbinguni. Na hivyo joka na malaika zake wakashindwa na kutupwa
hata nchi, yeye pamoja na wote aliowashawishi. Na hivyo mbinguni wakabakia wale malaika tu ambao walikuwa ni watii, hawakutaka kumuunga mkono Lucifer. Kwa hiyo katika mapambano yake na vita yake ambayo Lucifer alitamani kile kiti cha enzi cha Mungu, kamwe kisingeweza kufikia malengo yake. Kamwe Lucifer asingeweza kufikia malengo yake kwa sababu alijisahau ya kwamba Mungu ni Mungu na wala sio kiumbe. Baada ya matatizo makubwa kutokea mbinguni, malaika walisikitishwa na yale yaliyoendelea, lakini kamwe hawakukata tamaa. Mungu alikuwa tayari ameshaanza kubuni mpango madhubuti wa kuumba sayari ya dunia, na tayari mkakati huo ulianza kuingia katika utekelezaji, ijapokuwa tayari tatizo limetokea mbinguni. Ndipo Mungu akaumba mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji. Katika Mwanzo 1 sura ya 1 mpaka 31 inaelezea uumbaji wa Mungu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na Mungu akaona yote aliyoyaumba na kuyafanya kuwa ni mema. Ni katika juma la uumbaji alipoumba kila kiumbe katika dunia. Ardhi iliotesha miche, anga lilionekana, misitu, lakini bila kusahau matunda na miche itoayo mbegu, na bila kusahau mambo muhimu katika dunia hii ambayo yalimhusu mwanadamu. Aliumba wanyama wa mwituni pamoja na wanyama wa kufuga. Dunia ilikuwa ni yenye kupendeza, na Mungu aliona kila kitu kuwa ni chema na chafaa kabisa. Na ndipo katika Mwanzo 1:26 Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiendacho juu ya nchi. Mungu akaadhimu kumuumba mwanadamu katika siku ya 6 ya uumbaji. Inaelezwa wazi ya kwamba mwanadamu aliumbwa kwa udongo au mavumbi ya ardhi. Katika vitu vyote Mungu alitamka kwa kuzungumza tu ikawa, lakini kwa mwanadamu alimuumba na kumfinyanga. Alipoumba miti akasema miti na iwe. Alipoumba mwanga akasema mwanga na iwe nuru. Kila kitu alikuwa kwa kutamka, lakini kwa mwanadamu, kiumbe special kuliko vingine, Mungu akaumba na kufinyanga, akadesign na kubuni. Na akampulizia pumzi ya uhai ili kutoka kwa mwanadamu Mungu aonekane kuwa yu hai ndani ya mwanadamu. Mwanadamu wakati anaumbwa alikuwa ni mkamilifu, alikuwa ni mwenye afya na mwema zaidi. Lakini baadaye alipoumbwa Adam na kuonekana yuko mpweke, Mungu alimpatia msaidizi wa kufanana naye. Na huyo msaidizi ndiye ambaye Mungu aliona ya kuwa ni vyema, maana alisema ya kwamba si vyema mtu huyu awe pekee, bali nitampatia msaidizi wa kufanana naye. Katika miche yote ya bustani Mungu aliyoifanya, aliamua kupanda mti maalum katikati ya bustani, ambao mti huu ulikuwa pembezoni mwa mto Frati. Na hivyo Mungu akamwagiza mwanadamu ya kwamba matunda yote ya miti ya bustani waweza kula, lakini mti wa katikati ya bustani huo msile, msije mkafa. Yalikuwa ni maisha mazuri ya kupendeza katika bustani ya Edeni. Walifurahia na walipenda maisha mapya ambayo yalikuwa yenye utukufu kwa Mungu. Walizoea kumuona muumbaji wao kila wakati, au kila mara walipohitaji kumuona. Kila wakati walipohitaji kukaa na muumba wao, walizungumza uso kwa uso. Walifurahia kukaa karibu na muumba wao. Mungu akawa ametoa onyo katika Mwanzo 2:17 ya kwamba matunda yote mnaweza kula katika bustani, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani huo msile, maana siku mtakapokula matunda ya mti huo mtakufa hakika. Tofauti na mawazo ya baadhi ya watu ya kwamba matunda yale yalikuwa si matunda halisi,
Lakini ukweli katika Biblia na maandiko inaeleza kwamba matunda yale yalikuwa ni matunda halisi, wala hakukuwa na tunda lililomaanisha kitu kingine chochote kile. Jambo ambalo Lucifer hakulifurahia, kwa sababu aliona ya kwamba sehemu pekee anayoweza kuingia kwa mwanadamu ni kupitia kwa tunda ambalo Mungu alikuwa amekataza. Maagizo ya Mungu hayapaswi kupindishwa wala kukiukwa. Katika pitapita yake siku moja, Hawa alikuta katika mti ule ambao walimekatazwa kula, alikutana na kitu kisicho cha kawaida. Alikuta mti ule unapendeza. Hawa akautazama, akagundua katikati ya mti ule yupo nyoka, kiumbe ambaye wakati ule alikuwa ni mzuri, ni moja kati ya viumbe vilivyovutia sana. Alikuwa ni mwelevu, na wakati anazungumza na Hawa kumshawishi kula tunda ambalo Mungu alikuwa amemkataza, Hawa akajisahau na kwa bahati mbaya akala. Ndipo nyoka akamwambia mwanamke ya kwamba hakika hamtakufa. Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho na mtakuwa kama yeye. Kwa hiyo mwanamke aliona ya kwamba ule mti ni mzuri, matunda ni mazuri, nayo yapendeza macho. Akatwaa katika sehemu ya matunda yake akala. Wakati Lucifer alipomshawishi Hawa kuchuma matunda ya mti ule ambao Mungu alikuwa amemkataza, Lucifer aliingia kwa nyoka, na hivyo nyoka akawa akizungumza. Ni bahati mbaya mno, Hawa alikubali na kula matunda ambayo Mungu alikuwa amemkataza, akampelekea na mumewe, naye akala. Ni katika maandiko pia tunakumbushwa ya kwamba, je, hamjui ya kwamba nyinyi mnakuwa watumwa wake yule mnayemtii? Lakini pia hakuna mtu anayeweza kutumikia mabwana wawili. Ni bahati mbaya mno, wazazi wetu wa kwanza walikula matunda ambayo Mungu alikuwa amewakataza. Na hii ni kutokana na ushawishi mkubwa uliotoka kwa Lucifer ambaye alikuwa amefukuzwa kule mbinguni. Halikuwa jambo jepesi sana kuweza kulichukulia kirahisi, kwa sababu tayari Hawa amedanganywa na amekula tunda, na amempelekea na mumewe naye amekula tunda. Na hivyo tangu wakati huo dunia ikawa nayo imeingia katika majaribu ya dhambi. Vita vikaanza kukabili kona mbalimbali za dunia. Dunia ikafika hatua ya kuchafuka kabisa. Na matokeo tunayoyaona sasa ni matokeo ya Adam na Hawa kula matunda ya mti ambao Mungu aliwakataza. Shetani akawa amepata nafasi, akajiaminisha kwamba dunia hii sasa iko mikononi mwake. Na mara walipomaliza kula matunda ya mti ule ambao Mungu alikuwa amewakataza, hatimaye wakajiona ya kwamba wako uchi na wakajificha. Mungu akawa akimuita Adamu akimuuliza uko wapi? Hawakuelewa wajibu nini, maana walijigundua ya kwamba wako uchi. Kwa hiyo Mungu akamfukuza huyo mtu katika bustani, na akamweka kerubi alinde katika malango ya bustani. Mwanadamu akawa amefukuzwa katika bustani ya Edeni ambayo Mungu alikuwa ameifanya kwa ajili yake. Halikuwa jambo jepesi sana. Lilikuwa ni jambo zito kwa wazazi wetu wa kwanza, maana huzuni ilikuwa imetawala. Kwa mara ya kwanza walishuhudia mapigano ya wanyama ambao waliambiwa kuwatawala. Yesu alihuzunishwa sana kwa sababu walikuwa wamemsaliti. Maagizo yaliyokiukwa. Sasa Shetani aliamini kwamba amepata nafasi kwa mwanadamu. Lakini Mungu wa upendo anayejali alibuni mpango wa wokovu, na mpango huu ulitoka katika kiti chake cha rehema. Ndipo Mungu Mwana Yesu Kristo alipojitambulisha kwa Baba na kumuomba nafasi ya kumkomboa mwanadamu. Mpango wa wokovu ukawekwa kwa ajili ya kumkomboa na kumsaidia mwanadamu. Ingawa ameingia katika dhambi, amepata shida, Yesu Kristo awe kafara kwa ajili ya mwanadamu na ukombozi wake. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima
kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Kwa hiyo Yesu aliamua kuvua ufalme wake kutoka katika kiti cha rehema ili kumkwamua mwanadamu kutoka katika mikono ya Shetani. Shetani alishajimilikisha tayari ulimwengu huu, maana tayari waliomilikishwa ulimwengu huu walikuwa ni Adam na Eva. Na hivyo Mungu alitambulisha mpango wa wokovu kwa wazazi wetu wa kwanza, yani Adam na Hawa. Halikuwa jambo jepesi kwa Adamu kama kuhani wa kwanza hapa duniani kuweza kumchinja mnyama ambaye alizoea kumwona akiwa na furaha katika bustani. Na wakati Adamu anamchinja mwanakondoo, ishara ya kifo cha Yesu Kristo kitakachotokea hapo baadaye, ilikuwa ni wakati wa huzuni sana. Jambo hili lilipigwa vita kwa kadiri ilivyowezekana na yule adui wa kwanza, yani Shetani. Lakini Mungu ni mwenye upendo. Alitambulisha mpango wa wokovu na akawapa elimu wazazi wetu wa kwanza ya kwamba licha ya kuwa mmeanguka katika dhambi, licha ya kuwa mmepotea na kula matunda ambayo niliwakataza msile, na hivyo mmesababisha tukio kubwa la kutengana mimi nanyi, lakini bado mna nafasi nyingine. Nitakuja kuwakomboa. Nitapambana na huyo adui ambaye ninyi hamwezi kupambana naye. Mimi nitamzuia pale ambapo itanibidi, kwa sababu damu yangu itakuwa kwa ajili yenu. Ingawa atawatawala ninyi na kuwavuruga na kuwaondolea amani na kuondolea upendo na utulivu wangu, lakini mimi daima nitakuwa pamoja nanyi. Kifo changu kitakuwa ni kifo kwa ajili ya wokovu wa maisha yenu. Adam na Hawa wanapata faraja mpya. Ingawa wameanguka katika dhambi, lakini Mungu ameandaa mpango wa wokovu kwa maisha yao. Waibrania sura ya 2 mstari wa 3, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Mungu anaonyesha upendo kwa maisha yetu na anatamani kila mwanadamu aweze kuokolewa. Mpango wake wa wokovu ulianzia katika bustani ya Edeni, katika ulimwengu uliochangamana na wenye anasa za kila namna, lakini Mungu bado anawajali watu wake. Ingawa kwa namna fulani wanaonekana kuwa hawana muda na yeye, lakini yeye alikufa kwa ajili yao na bado anawapenda. Hivi sasa yupo katika kiti cha enzi na cha rehema, akiwaita wote wanaompenda kuweza kuyatoa maisha yao kwake. Hata kama ni wadhambi na wameanguka katika dhambi, wale wote waliokata tamaa, waliobeba mzigo mzito wa maisha, inawezekana kuna wakati unakata tamaa na kuona ya kwamba hauna kesho, wala tumaini lako limepotea kabisa. Dhambi zako zimekutenga mbali na upendo wake. Lakini amini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wako. Ikiwa utayatoa maisha yako kwake, yeye yuko tayari kukushika kwa mkono wake ulio hodari, na anakualika na kukuita mahali popote ulipo. Usilie. Ingawa tu moyo wako uko tayari kumpokea, yeye naye atakushika na kukufuta machozi yako na kukupatia tumaini jipya.